Mwanga Bora. Fikiria kidogo. Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika. Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali. Masuala ya afya. Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito. Siasa. Matarajio na matumaini ya Watanzania waliotuchagua na kutupa ridhaa ya kuwaongoza katika kipindi cha miaka ijayo ni makubwa mno. Tuna wajibu wa kuyatimiza. Elimu. Watu wanazo degree kila kona, wanaomaliza shule wanaweza kuwa milioni 1, wanaopata kazi 50,000. Lakini mwenyekiti, muda wa kusoma vile vile watunga sera waangalie upya. Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Unachukuliwa mtoto wako miaka 17, unarudishiwa na miaka 25, unaambiwa katafuteni kazi ya kujitegemea. Mnajitegemeaje mheshimiwa mwenyekiti? Lakini kama watakubali watunga sera mwaka mmoja watu wakasoma madarasa 3 au 4, ili mtu akimaliza shule arudi huku tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo. Ujasiriamali na biashara, saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali. Mapambano yanaendelea. Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa Radio Free Africa. Hii ni Mwanga Bora ya Radio Free Africa. Mimi ni Dennis Mwasalanga. Kumbuka kila Jumamosi tunakutana hapa kupeana mwanga katika masuala mbalimbali ambayo tunaamini yana umuhimu katika jamii yetu ya Tanzania. Taifa lisilowekeza kwa vijana linaweza kugota kimaendeleo, na malalamiko mara kadhaa kuhusu ugumu wa maisha hayawezi kukoma kama hakuna uwekezaji wa kutosha kwa kundi la vijana wa kike kwa wa kiume. Mara nyingi serikali za Afrika zimelaumiwa na vijana kwa kutowekeza vya kutosha kwa vijana, na leo tunaangazia uwekezaji kwa vijana na namna gani wanaweza changia katika shughuli za kubadili maisha kwenye jamii zao. Serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii imeungana na taasisi nyingine za serikali na wamekuja na kampeni ya Amsha Ari. Kampeni ya Amsha Ari ambayo ina lengo la kubadili mitazamo hasi kwa vijana na hasa mitazamo hasi kwa jamii. Na hii ni kampeni ya kitaifa, ingawa imeanzia mkoani Mara. Katika uzinduzi rasmi wa kampeni hiyo pale Tarime mkoani Mara, naibu katibu mkuu wa maendeleo ya jamii Amon Mpanju kwa niaba ya katibu mkuu wizara hiyo anaeleza nia ya kampeni hiyo. Kwa niaba ya viongozi wa wizara zetu 3, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Wizara ya Katiba na Sheria, na Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kwamba kampeni ya mageuzi ya fikra na mitazamo ya kijamii kwa ajili ya kuchochea maendeleo na mwananchi kuwa kitovu na muhimili wa maendeleo yake na taifa kwa ujumla, ambayo inaenda kutekelezwa kwenye mikoa 26 ya Tanzania bara, tukianzia na mkoa wa Mara kwenye wilaya ya Tarime imezinduliwa rasmi. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katewa mabilioni ya fedha kupitia wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum, na hizo fedha zinapitia NMB kwa ajili ya mtu yoyote kuanzia miaka 18 mpaka miaka 100. Wewe ni ajuza, unaweza kufanya biashara ndogo ndogo, kilimo, uvuvi, utakopa. Boda boda, bajaji, utakopa mwenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa viongozi mmeweza kuna wengine ndani ya ukumbi huu, ndio msingi wa kuitana leo hii, ili mjue kwamba tumepiga hodi kwenu, tunaomba ushirikiano wenu. Mheshimiwa Rais ametutuma tukae na nyie, tuwahimize kwamba maendeleo ya kweli yanatokana na nyie. Maendeleo endelevu na jumuishi ni pale wewe utakaposhiriki kikamilifu kwa kujitolea, lakini kuhakikisha chochote kinacholenga kukuendeza wewe na jamii, basi wewe ni mshiriki namba 1. Mpanjo pia ameeleza kwamba kampeni hiyo itafika kata 34 katika halmashauri za wilaya Tarime na halmashauri ya mji wa Tarime, huku mikoa mingine 26 ya Tanzania bara ikitarajiwa kufikiwa. Lakini pia maandalizi ya kampeni hii ambayo imeanza rasmi juzi na itaenda kwenye kata zote 34, na wataalam wakiongozwa na naibu katibu mkuu dada Felista Peter Mdembo wataenda kwenye kata zote.
Na hii kampeni, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi wa meza kuu, inaenda kwenye mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Lakini kwa kuanzia tumekuja kuizindua kwenye mkoa wa Mara kwenye wilaya ya Tarime. Kwa hiyo kampeni hii inazinduliwa rasmi leo hii na ni kampeni mahususi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Toka ashike kijiti cha kuwa rais miaka 4 iliyopita, amekuwa akisukuma maendeleo ya taifa hili kwa kuhakikisha uwezeshaji wa kifedha, huduma za kijamii unashuka kule wananchi waliko. Nyote ni mashuhuda kwenye kata zetu. Mejengwa zahanati, mejengwa vituo vya afya, zinajengwa shule, huduma za maji zimesogezwa, umeme umeenda kila kata na kila vijiji. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amezidi kuajiri wataalamu na kuwashusha huku wananchi waliko. Tuna watendaji. Sasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nia yake njema akasema pamoja na kushusha huduma za kijamii, pamoja na kushusha maendeleo, lakini ni muhimu na ni lazima jamii yenyewe ishiriki kwenye kuleta maendeleo. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaamini na serikali yake anayoongoza kwamba ukiishirikisha jamii kutakuwa na maendeleo endelevu, kutakuwa na maendeleo jumuishi, lakini wananchi wenyewe watamiliki, watashiriki, wataendeleza, watasimamia na kufuatilia huduma zote za kimsingi zinazotolewa kwa maeneo yao. Watafuatilia na kusimamia maendeleo, lakini wenyewe watashiriki kwenye kubuni, kwenye kuibua, kwenye kupanga, kutekeleza, kusimamia na kufuatilia maendeleo. Na ni kwa msingi huo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake akasema sasa wizara za kisekta muanze kushuka chini, ikiongozwa na viongozi wetu wakuu, kukaa na wananchi. Baada ya kuzindua rasmi kampeni hiyo, timu ya viongozi mbalimbali wamezunguka katika kata 34 katika halmashauri ya wilaya Tarime na mji wa Tarime mkoani Mara. Huyu hapa ni Felista Mdemu. Yeye ni naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, akitoa elimu juu ya umuhimu wa mikopo inayotolewa na serikali, na kubwa zaidi anasisitiza utayari wa wananchi kufuatilia fursa zinazotolewa kwenye mikopo hiyo. Tulipoanza kuchagiza issue ya mikopo, mimi nimejifunza kwamba elimu bado haijapita vizuri. Watu wengi hawana ufahamu. Naomba niwashauri kitu kimoja. Hizi pesa za halmashauri zipo. Huu mkopo wa 7% wazee, vijana na mtu yote ambaye yuko tayari upo. Kikubwa ni utayari wa kila mmoja kwa ajili ya kwenda kufuatilia issue hizo. Niwaombe maafisa maendeleo mliopo, wasaidieni watu wa kutoa elimu. Wasaidieni watu wa kutoa elimu ili waweze kupata mianya hiyo ambayo inatolewa na serikali, waweze kuendeleza maisha yao. Utaratibu wa pesa tusiaminiane akina mama. Akina mama walimwamini mwenzao, akawa anampa pesa, anaweka kwenye pochi, mwisho wa siku akapotea nazo, si ndio? Bado akina mama akaendelea kukosea. Wakamteua mtu mmoja afungue kesi. Lakini bado kesi ilikuwa inaonekana kama ule mama angefanikiwa, pia angeondoka nazo ile pesa mtu wa pili tena, si ndio? Kwa hiyo maana wangezunua mara ngapi? Akina mama tusiaminiane kwenye pesa, si ndio? Naibu katibu mkuu anaeleza matarajio ya kampeni hiyo ya Amshaari. Matarajio ni kuwa na jamii yenye fikra na mtazamo chanya katika maendeleo yenye maadili mema, jamii inayozingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi, malezi na makuzi chanya ya watoto, jamii inayojali haki na ustawi wa wazee, jamii sio na ukatili wa kijinsia na mila kandamizi, yenye uzalendo kwa nchi yao, inayofanya kazi kwa bidii na kujitolea, jamii inayojali na kuhifadhi rasilimali za nchi, yenye lishe na afya bora,
yenye matumizi sahihi ya tehama na jamii inayojiwekea akiba. Ili kuongeza ushiriki wa wananchi katika kujiletea maendeleo na kutatua changamoto zinazowakabili, kampeni itajielekeza katika kuamsha ari ya jamii kushiriki katika maendeleo kwa kutumia rasilimali zinazowazunguka ili kujiletea maendeleo, hususan katika kuhifadhi mazingira, matumizi endelevu ya rasilimali na kuboresha miundombinu ya shule, barabara, maji, umwagiliaji, kuzingatia malezi na makuzi ya watoto, haki za watoto, wanawake na wazee, kushiriki katika kampeni za kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake, watoto na wazee, kuelimisha jamii, kutumia kamilifu fursa zilizopo za kiuchumi ikiwemo fursa za mikopo, kuelimisha na kuhamasisha kuwekeza, kuweka akiba na kulipa kodi, kuhamasisha wananchi kutumia teknolojia rahisi na sahihi katika ujenzi wa nyumba bora na teknolojia nyingine, mfano nishati safi. Patrick Golwike, yeye ni mkurugenzi wa maendeleo ya jamii, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum, anaeleza umuhimu wa wananchi kushiriki ama kutoa nguvu zao katika swala la maendeleo ya nchi. Mwaka jana mwezi wa 12 tulikuwepo hapa wilaya ya Tarime, tukafanya utekelezaji wa kampeni ya msaada wa kisheria katika halmashauri zote mbili, Tarime mji na Tarime DC, na tulifanikiwa kutoa elimu kwa jumla takriban wananchi 18,000, lakini pia tulipokea migogoro 133. Katika hiyo migogoro ipo ambayo tulifanikiwa kuitatua wakati wa kampeni, lakini kuna migogoro mingine ambayo ilikuwa inaendelea kushughulikiwa katika ngazi za kiutawala. Kuna baadhi ya migogoro ambayo tulibaini kipindi cha utekelezaji wa kampeni mwaka jana mwezi wa 12 ambayo ilikuwa ina maslahi mapana ya kijamii. Kwa mfano, tulibaini kulikuwa kuna mgogoro katika soko la Lebu, lakini pia vile vile kwa upande wa Tarime DC kulikuwa kuna mgogoro katika kijiji cha Kobori kuhusiana na masuala ya shule, lakini pia Tagare na kijiji cha Kinyamusabi. Kwa hiyo kiongozi wetu Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria, ndugu Eliakim Chacha Maswi, ametuelekeza tuje tuitatue na kuishughulikia migogoro hiyo, lakini pia tuje tuungane na wenzetu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii na TAMISEMI kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni hii. Juliana Kibonde ni mkurugenzi msaidizi sehemu ya wanawake. Yeye anaelezea mifuko ya mikopo ambayo inatolewa na serikali na kuomba wananchi kuchangamka, msizubaye ndugu zangu, na kujasiria fursa ambazo zinatolewa. Lakini pia tuna mifuko mingine, na mimi niko hapa kuwaelezea tu kwamba serikali ina mifuko kadha ambayo sisi kama wananchi ni jukumu letu kuweza kuifuatilia na kuweza kuipata. Tuna mfuko wa maendeleo ya vijana ambao unatolewa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, kazi ya ajira na watu wenye ulemavu, na wenyewe unatoa mikopo kwa vijana wetu. Lakini pia tuna mfuko mwingine wa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo na wenyewe haujaachwa huko kwenye ofisi hiyo ya Waziri Mkuu, kazi ya ajira na watu wenye ulemavu. Tunao mifuko mingine ambayo imeenda moja kwa moja kwa ajili ya kutoa dhamana kwa mikopo midogo midogo kwa wakulima wale wadogo wadogo. Wakati nakuja huku nimeona kuna mazao mengi yanazalishwa, na niwapongeze, naona watu wa huku kweli mnajitahidi. Kwenye kilimo mpo vizuri, tujipigie makofi. Kilimo tuko vizuri sana. Kwa hiyo tunao mfuko kwa ajili ya kutoa dhamana ya wakulima wadogo wadogo, lakini pia tunao mfuko wa taifa wa pembejeo. Na ninafikiri kuna wakati pembejeo zinakuja, mkiona vitu kama hivyo vinakuja, ujue serikali yetu ina jitihada kubwa ya kuhakikisha watu wetu wanapata. Lakini sasa jukumu letu sisi wataalamu kuwaonyesha fursa ni hizi na hizi na hizi. Lakini na sisi kama wananchi tuna jukumu. Ili tuweze kupata hii mikopo, lazima na sisi tujiweke sawa. Kwanza tujue, tuende kwa maafisa wetu walioko kwenye kata, tuende kwa maafisa wetu walioko halmashauri, ili tuweze kuzifahamu hizi taarifa. Taarifa, mimi mtaalamu natakiwa nikuletee taarifa, na wewe mwananchi uweze kutafuta taarifa, ili wote tuweze kwenda sawa. Kwa kikubwa kabisa ambacho natamani wananchi wenzangu
muweze kukifahamu. Kwa wanawake tunasisitiza kabisa muwe kwenye vikundi. Lazima tuwe na nini? Vikundi. Lakini tusisahau kuwa na zile namba za kitambulisho cha taifa. Lazima tuwe navyo kwa sababu mikopo mingi ambayo inahitaji upewe itakuhitaji uwe na kitambulisho cha taifa. Kwa wanawake utahitaji uwe kwenye kikundi. Kwa sitamani kuona mwanamke hata mmoja aliyoko ndani ya hizi kata tatu. Na nyinyi ni wawakilishi wa zile kata ya Bumera, Mwema pamoja na nini ile kata nyingine? Susumi. Nyinyi ni wawakilishi wa wananchi wengine ambao tumewacha kule nyumbani. Tupeleke ujumbe. Wanawake wote tuwe kwenye vikundi. Msingi na shirikisho la umoja na maendeleo ni kuwa kwenye kikundi kwa mwanamke. Ili baadaye tuweze kutengeneza nini? Majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Tuendelee kuhamasisha tupate vikundi zaidi, wanawake waweze kuwepo kwenye vikundi ili waweze kupata fursa. Fursa nyingi zitapitia kwenye majukwaa yetu. Zipo changamoto mbalimbali ambazo zinatajwa na baadhi ya watu ambao wamenufaika na mikopo, hasa hii mikopo ya 10% ya halmashauri pamoja na mikopo mingine ya serikali. Huyu hapa ni Asha Athumani kutoka kijiji cha Matamankwe. Yeye anaeleza manufaa aliyoyaona, lakini kubwa zaidi ni changamoto hasa kwenye marejesho. Si kwamba ni makubwa sana. Msikilize hapa Bi Asha. Mimi hii mikopo ya Mama Samia naishukuru sana na iko vizuri sana tena sana. Maana imechangia wanawake kwa ujumla, vijana, walemavu kutuinua kimaisha yetu. Isipokuwa changamoto tunaoipata, jiografia yetu ya hizi kata tatu, Bumera, Mwema, Susuni, tunaishi mbali na mabenki ambapo ili tupeleke marejesho yetu hadi twende halmashauri ya mji wa Tarime vijijini ya Mwaga au Tarime, ambapo inakuwa ni mbali kutoka hapa kwetu maeneo yetu tunaoishi, inatugharimu. Ingependeza au kama ombi kwa Mama Samia Suluhu Hassan alivyoamua kutusaidia Watanzania kwa ujumla, kata hizi tatu tungejengewa benki, hata kama ni kidogo, lakini ikawa ni benki inayoeleweka namna ya kupeleka marejesho yetu, pakawa tukapata marejesho yetu tukawa tunapeleka karibu, itakuwa ni bora zaidi. Maana kule ili tutoke hapa twende mpaka Tarime ni shilingi 10,000. Na mvua ikinyesha mabarabara yetu haya sasa zingine yameharibika, mnaomba 16,000 ili upeleke marejesho kwenda na kurudi. Kwa hiyo inatugharimu sana. Nilikuwa naomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kama uwezekano upo atujengee NMB benki ziwe karibu na maeneo yetu haya, maana tunatokea mbali kupeleka marejesho yetu haya mikopo. Mikopo iko vizuri. Shida ni umbali wa kupeleka marejesho hadi twende Nyamwaga au Tarime mjini. Mikopo hiyo pia imewagusa watu wenye ulemavu. Mimi kwa majina naitwa ndugu Eric Odhiambo Nyamuhanga kutoka kata ya Bumera, wilaya ya Tarime, kijiji cha Turugeti. Kwa hiyo mimi najishughulisha na mambo ya ushonaji pamoja na kilimo cha viazi. Kwa hiyo kuanzia niliyochukua mkopo mwaka 2024-25. Kwa hiyo mkopo niliochukua mara ya kwanza kwa milioni 5. Milioni 5 nienda nikachukua, nikagawanisha ile hela kwa awamu kwa mara mbili. Kwa awamu ya kwanza kwa ajili ya kilimo, awamu ya pili kwa ajili ya ufundi wa ushonaji. Kwa hiyo hicho nilienda nikalima. Baada ya kulima nikapata shilingi 700,000 kwenye kilimo cha viazi vya nyabiskuti. Alafu baadaye nikachukua ile iliyobaki nikaenda nikachukua kwa ajili ya kuchukua vitambaa vya kushona vya shilingi milioni 2 iliyobaki. Kwa hiyo baadaye nikashona, nafikiri kwamba nilipata milioni 4 baada ya kupata faida. Kwa hiyo baada ya kuona nimepata faida, kiasi kingine nilirejesha kwa ajili ya kurudisha mkopo. Kingine nikachukua nikajengea nyumba, nikachukua nikanunua ng'ombe 4 za kulimia 2 na za kukamua. Kwa hiyo nyingine ilibaki kwa ajili ya mtaji wa kuendeleza. Baada ya hapo nilijishughulisha na shughuli nyingine ya kusaidia watoto wa kike ili wapate ajira ndogo kwa ajili ya kujifunza ufundi. Baada ya hapo
wakaendelea, wanalipa kidogo kidogo kile kilichobaki, alafu wakishamaliza kujifunza na waajiri vile vile kabla wajaolewa. Kwa hiyo nafikiri kwamba manufaa niliyopata kwenye hiyo mkopo imenisaidia kwenye masuala hayo. Kwa hiyo bado sasa hivi naendelea. Nilinunua cherehani, nina cherehani kama cherehani 4. Awamu ya pili nimechukua milioni 6. Milioni 6 nikaigawanisha kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza kaenda nikalimia viazi hivyo vile vile eka 2. Alafu nikagawanisha nyingine nikachukulia vitambaa. Nyingine nikaacha kwa ajili ya kutenga kilimo cha ufuta cha msimu mdogo kuanzia mwezi wa 8, wa 9, 10. Mimi nilikuwa na washauri walemavu wenzangu wasiogope mkopo na waache ujanja. Maana wengine wanachukua mkopo huo wanafikiri kwamba wamepewa msaada wa bure. Ni mkopo wa kurudisha. Vile vile ukitumia vizuri inaweza kukusaidia na ukafanyia masuala yako vizuri ukatoka kwenye umaskini. Na mimi changamoto niliyoona, unaweza ukalima vile vile wakati mwingine usafirishaji inaweza ikasumbua. Na hiyo changamoto hiyo ndio inanipaga kero wakati mwingine. Unaweza ukalima ukashindwa hata kupata soko wakati mwingine zikaharibika. Walemavu wenzangu mimi nilikuwa na washauri wakae imara, wajitegemee, waombe mkopo iwasaidie ili kusudi watoke kwenye hali ya umaskini ambayo inawasumbuaga kila siku. Mimi nilikuwa ninaomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba pamoja na hiyo mkopo ambao ametuwezesha kwamba tunaupata kwa ajili ya walemavu, nilikuwa ninaomba waniwezeshe, wanipe mkopo zaidi ya hapo ili kusudi nichukue bajaji ya usafiri niwe natembelea naenda sehemu mbalimbali ili kusudi nitokane na kero ya usafiri wa kubembeleza. Hiyo ndio nilikuwa ninaomba. Tuwasikilize baadhi ya vijana wao wanasemaje kuhusu fedha hizo za mikopo. Kwa majina naitwa Anderson Samuel, ni katibu wa kikundi cha vijana na maendeleo kata hii ya Susuni. Kikundi changu tumepata mkopo wa awamu ya kwanza na ni kikundi kipya. Tumepata mkopo wa shilingi milioni 5 na mkopo huu tumewekeza kwenye kilimo cha mahindi hekari 5. Tuna hekari 5 na hiyo milioni 5 tumewekeza kwenye kilimo cha mahindi, na mwezi huu wa 4 tarehe 25 tunaanza kurejesha mkopo wetu. Kwanza kabisa tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia, kwa kuweza kutupatia mikopo hii ili tusaidie sisi vijana. Mikopo hii sisi tunaisha kwa njia kuu moja na njia nyingi, naweza nikasema moja. Sisi vijana wengi tulikuwa tuna fursa ya kupata hata mtaji wa kilimo binafsi, lakini tukitumia hii mikopo hii ya serikali kujiinua sisi kama kikundi, tunaweza tukapata mtaji wa mtu mmoja kuweza kuendeleza kipato chake. Lakini pia mikopo hii ya 10% tunaiomba au tunaishukuru Idara ya Maendeleo ya Jamii kwa jinsi inavyoendelea kutoa mikopo hii ya 10% kwa vikundi vyote kwa usawa, kwa haki, bila rushwa, kwa usahihi. Lakini pia kwa majina naitwa Lucas Jackson, ni mwenyekiti wa kikundi cha Mkalambe Agribusiness Group. Kwa jumla pesa za 10% ambazo zinatolewa na halmashauri. Lakini sisi wana kikundi wa Mkalambe tumenufaika kutokana na mkopo ambao tumeupata kuanzia 2021. Tukakopa pesa shilingi milioni 9, tukafanisha kurejesha, tukapata tena milioni 25, tukarejesha, tukapata tena milioni 30 kwa mwaka huu ambao umetolewa juzi hapa hivi karibuni. Na katika hizo pesa tumepiga hatua. Tumeanzisha mradi wa Cash Point, maana huduma za kifedha. Na pia tumetengeneza mradi mkubwa wa mboga na matunda katika kijiji cha Nyangoto hapa karibu na kituo cha polisi, ambao umegharimu shilingi milioni 13 hadi sasa hivi. Ni mradi ambao utakuwa umefikia wamama wajasiriamali ambao wanaenda kununua pale mboga pamoja na matunda, nyanya, kwenda kuuza ili kuzipatia kipato kwa familia zao. Wao tunashukuru sana serikali hii sikivu. Tukiwa pamoja tutapiga hatua kubwa sana. Wewe pamoja jamani. Hakuna ambaye tufahamu hapa, basi tumeanza mbali mno. Naitwa Malo Mniko Menganyi, ni katibu wa kikundi cha fanya kazi kwa malengo Fakama.
kiko Nyabirongo kata Kuyanja, kwamba awamu ya kwanza tulikopeshwa milioni 6 halmashauri, awamu ya pili milioni 20, awamu ya tatu ambayo tumekopeshwa mwaka jana mwezi wa 12 milioni 25. Kwa jumla kikundi chetu kinajishughulisha na shughuli zifuatazo. Tunao mradi wa ufugaji wa nyuki, tunao mradi wa ufugaji wa ng'ombe, tunaboresha baada ya miezi mitatu tunauza. Tunao mradi wa kilimo, tunalima vitunguu na mahindi na mazao mengine pia ya biashara. Kwa ujumla fedha hizo zinazotokana na mikopo ya halmashauri zimesaidia sana sisi kama kikundi, lakini kila mwanachama aliye kwenye kikundi hicho ameweza kunufaika na fedha hizo za 10% zinazotokana na mikopo hiyo inayotolewa na halmashauri. Na wale ambao hawajaunda vikundi, na wasi kwamba tuunde vikundi, tufuate utaratibu tunaopewa kwa sababu kila kata ina mlezi wake. Kwenye kikundi chetu kwa kweli toka tumenufaika na mikopo hiyo, hii ni awamu ya 3, hatujawahi kuomba hata shilingi 1000 ili tuweze kukopeshwa. Kwa majina naitwa Esther James, natokea kata ya Sirari. Mimi napenda kupongeza halmashauri ya Tarime vijijini. Imetuwezesha wakina mama wa Sirari ajili ya mikopo ya 10%. Kwa kweli tunashukuru sana. Tumewezeshana, tumeweza kufungua biashara zetu binafsi, tumeweza kufanya kazi za kama vile za ufugaji na biashara ndogo ndogo kutokana na hiyo mikopo ya 10%. Ni hatua gani zinapaswa kufuatwa ili kupata fursa ya mikopo ambayo inatolewa na serikali? Ndugu Juma Samuel ni mkurugenzi wa makundi maalum, anaeleza hatua mahususi za kufuata ili kuweza kupata mikopo hiyo. Unaposajiliwa, taarifa zako zinaunganishwa na mfumo wa NIDA kitaifa. Baadaye unapata kitambulisho kama hichi. Ukiwa na kitambulisho kama hichi, ukienda benki ya NMB ukasema nimekuja kuomba mkopo wa serikali wenye masharti nafuu, riba ni 7% kwa mwaka, hakika utahudumiwa. Tunachoomba kutoka kwenu ndugu wafanyabiashara ndogo ndogo, tuwe na biashara halali, tutambulike katika maeneo yetu, tutambulishwe kwa uongozi wa kata, uongozi wa mtaa na maafisa mlinzi jamii, kwa sababu wapo, tunaamini hii fursa ipo. Mimi nasema Mheshimiwa Rais ametanua wigo. Sisi tunatoa mkopo nchi nzima, mabilioni yapo. Kinachotakiwa ni wananchi ambao ni wafanyabiashara ndogo ndogo kujitokeza, kujisajili, kupata vitambulisho na wao kuwa waaminifu kwenye mkopo. Unaweza ukasema maybe nikishachukua mkopo huo sitaurejesha. Ninaposema NIDA, mifumo inasomana. Kwa hiyo nitakachoshauri kutoka kwenu, kama umechukua ule mkopo wa halmashauri wa 10%, huu mwingine naomba usichukue, kwa sababu utakapoenda mifumo itakuwa inasomana na mwisho wa siku itakuwa sasa umeenda huko alafu naambiwa tarudi na mkopo mwingine. Kwa hiyo nitaomba watakaoomba huu mkopo baada ya kujisajili kwa afisa mlinzi jamii uhakikishe ni wale ambao hawajachukua ule mkopo halmashauri kwenye vikundi na mikopo mingine. Lakini pia katika mkopo wetu, kwa sababu mifumo inasomana, tunaomba sana wale ambao tunakopa kwenye mitandao ya simu, edo umechukua songesha, umetupa line yako, basi naomba hiyo pia hakikishe unaurejesha ili ukienda benki uweze kuhudumiwa vizuri. Tunaamini hii fursa, tunaposema Samia na maendeleo mpaka kieleweke, tunataka vijana wetu sehemu mbalimbali wanapofanya shughuli za kiuchumi waweze kuwezeshwa. Sasa najua sisi tumekuja kuhamasisha, lakini maafisa wenzetu wako kwenye wilaya, kuna mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii tuko naye hapa, kuna wale wataalamu wenzetu, tujitokeze kwa wingi ili tusajiliwe, tulipie vitambulisho vyetu, na mwisho wa siku tunapoenda benki, mkopo huu wa serikali wenye riba nafuu 7%, benki imeingia mkataba na serikali kuisimamia. Kwa hiyo benki ya NMB imepewa hiyo dhamana. Kwa hiyo kwa kipindi chote mimi wanasema kuanzia sasa mpaka 2035 huu mkopo utakuwepo, kwa sababu rais ameamua kwamba mpaka kieleweke. Joseph Nyiraha, yeye ni mwenyekiti baraza la wazee mkoani Mara, anaipa kongole serikali awamu ya 6 kwa kuendelea kutoa vipaumbele pia kwa wazee. Yaani hii mikopo pamoja na mambo mengine si vijana pekee, ili mradi umefika miaka 18 na kuendelea, unaweza kaona namna ya kupata mikopo hiyo. Mimi kwa majina naitwa Joseph Nyiraha, ni mwenyekiti wa baraza la ushauri la wazee mkoa wa Mara. Kwanza kabisa nipende kuishukuru serikali yetu kupitia mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ya pekee kwamba amerejelea kabisa ule mpango uliokuwepo wa kuheshimu wazee, ambapo ulianzishwa na muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere
Katika kipindi chake nakumbuka sana kwamba yote aliyokuwa akiyafanya rais hayati alikuwa na washauri wake walikuwa ni wazee, na ni kitu ambacho nakiona mama yetu amekirejelea kizuri sana kwa kuruhusu mabaraza haya ya ushauri ya wazee yawepo katika nchi yetu ya Tanzania. Ni jambo jema, na hasa kwa wakati huu ambapo tayari mabaraza haya yameishaundwa kuanzia ngazi za mitaa, vijiji, kata, halmashauri, mikoa na hadi taifa. Sasa basi ni ushirikishwaji ambao wanauona kwamba sasa hasa kipindi hiki zoezi hili la uzinduzi wa kampeni wa kuleta maendeleo katika jamii yetu kwa pale watu walipo ni wakati sahihi, na sisi kama wazee tuko tayari kabisa, ili mradi tu kweli serikali tushirikisha vilivyo. Sisi wazee wa baraza tunao wazee wengi, pia wazee wetu wa mila, wazee wetu wa madhehebu ya dini, lakini pia tunao wazee wa vyama. Kwa hiyo naamini kwamba zoezi hili la kushirikisha wazee kabisa likifanyika na litiliwe mkazo katika ngazi zote litaleta mafanikio katika viwango mbalimbali. Bi Zuhura Mangachi ni afisa maendeleo ya jamii mkuu kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Anasema kwamba ni jukumu la wananchi kushiriki vema katika swala la kupanga budget. Nyinyi ndio mnayojua miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwenu, lakini pia ninyi ndio mnaojua nini kinahitajika kutekelezwa kwenu. Sasa wananchi, ninajua huwa mnashiriki kwenye mikutano, lakini kuna baadhi huwa hawashiriki. Tunatakiwa katika maeneo yetu tuliotoka, kuanzia ngazi ya kijiji hadi kata, tushiriki katika kupanga, kutekeleza, kufuatilia na hata kufanya tathmini ya miradi iliyotekelezwa katika maeneo yetu. Ninaposema tushiriki katika kupanga, ina maana hata bajeti za miradi yetu ya maendeleo katika ngazi ya vijiji, bajeti inatekelezwa kwa ushirikiano wa viongozi waliopo katika vijiji hadi kata, kwa kuwashirikisha kwamba ni nini kimepangwa kutekelezwa kulingana na mwaka wa fedha husika. Sasa viongozi wetu wa ngazi ya kata na vijiji huwa wanafanya hiyo mipango na kuipeleka halmashauri. Baada ya hapo huwa wanarudi kuwashirikisha wananchi ili wajue kwamba kwa huo mwaka ni miradi gani imepangwa kutekelezwa katika vijiji vyenu. Wananchi wachache tumekuwa tukihudhuria hii mikutano. Ninawasihi sana nyinyi mliofika na mkirudi nyumbani, mwahamasishe wengine kwamba ni jukumu letu sisi wananchi wa Nyandoto kujua kwa mwaka huu 25-26 unaokuja ambao utaanza mwezi wa 7, kwenye kijiji chetu tumepanga kutekeleza miradi gani ya maendeleo. Na ukishajua sasa ufuatiliaji, wakati wanatoa taarifa za mapato na matumizi, utaanza kukumbuka tulipanga nini na tumetumia nini. Na wewe mwananchi una jukumu la kuuliza maswali kuhusu kile mlichopanga na kilichotekelezwa kama hujaelewa. Lakini kama hujashiriki, huwezi kuuliza chochote na huwezi kujua miradi ya maendeleo iliyopangwa kutekelezwa ni miradi gani. Kipindi cha leo cha Mwanga Bora pia kinategemea maoni yako msikilizaji. Unaweza kutuandikia kupitia kwenye mitandao ya kijamii ya Radio Free Africa, lakini vile vile unaweza kunipata mimi @Dennis Mwasalanga. Tulikuwa tukiangazia ile kampeni ya Amshaari ambayo imejadili mambo mengi, fursa za mikopo na namna ambavyo vijana ili mradi umefika miaka 18 tafuta taarifa. Ndugu zangu, katika vitu ambavyo tunafeli ni kutotenga muda wa kupata taarifa za maendeleo. Hapo ndipo tutalaumu serikali ya CCM mpaka kufa, lakini ni vema tukatafuta taarifa. Na ndio maana Mwanga Bora ipo kila Jumamosi kupeana mwanga kwa yale mambo ambayo tunaamini yana umuhimu kwetu sisi wa Tanzania. Mimi ni DM Dennis Mwasalanga. Frankius Cleophas amehusika pia kuandaa kipindi cha leo Jumamosi, yani Mwanga Bora ya leo. Frankius Cleophas ana nafasi yake kubwa hasa kutuletea sauti za wadau mbalimbali kutoka pale Mara, ambapo kampeni hii imeanzia Mara, lakini kwa mujibu wa serikali ni kwamba itaenda nchi nzima, kampeni ya Amshaari. Mimi ni DM Dennis Mwasalanga, hadi wakati mwingine, mara nyingine.